L'amour. Adam. Madonna. Hapa pana sukuni. Tuko pamoja. Na hapa pana nini? Pana sukuni. Tumeelewana jamani? Na hapa patasoma kwa sukuni sababu hii ni lamu gani? Hii ni lamu tunamtumia. Tumeelewana jamani? Hapa patasoma kwa sukuni sababu ni lamu kamaria. Uhalisia hapa hapana sukuni. Pana wasli, sukuni ipo hapa. Tumeelewana huku? Hapa pana sukuni, hapa pana wasli. Hii imewekwa tu kwa kusoma ili uunganishe. Tumeelewana jamani? Haya. Hiki kisukuni kilichokuwepo hapa cha kuunganisha ilipokutana na sukuni ya asili, tumeelewana? Ndio wakakuwekea dhama kwamba uitamke, sababu Waarabu ndio walivyo. Umenipata? Sukuni ikikutana na hii hali. Tumeelewana? Inabadilika kuwa fataha. Inabadilika kuwa kasra. Na inabadilika kuwa nini? Dhama. Narejea. Waarabu walivyo. Sukuni hii hapa, sukuni yoyote ikikutana na alifu hii, tumeelewana? Inabadilika kuwa fataha, inabadilika kuwa kasra, inabadilika kuwa dhamma. Lakini bado utasema pana nini? Pana sukuni. Maana kubadilika kwake hakubadiliki kimaandishi. Kuna badilika kiusoma, kiusomaji, kiutamshi. Mumenielewa? Nani hajanielewa mpaka hapo? Walivyosilimu watu waliokuwa sio Waarabu, tumeelewana? Walikuwa mara badala ya fatha akaweka kasra, mara badala ya dhamma akaweka fatha. Tumeelewana? Ndio maana wakaandika kwenye Qur'ani, wakamwekea kabisa kwa batamke. Kwa nini? Kwa dhama. Na bahala pa kasra watamwekea kasra, kwamba tamke kwa nini? Kwa kasra. Na bahala pa fataha watamwekea nini? Fataha, kwamba tamke kwa fataha. Lakini angekuwa anaelewa, tumeelewana jamani, wasingemwandikia. Mmenipata? Kwa hiyo ili ujue ni muda gani hii itakuwa dhama, ni muda sio bahala pake hapa, ni kwenye lugha kule. Kwa hiyo uhalisia kama alivyozungumza huyu, hapa pana lamu, pana mimu sakna. Madamu pana mimu sakna, kumbe pana hukumu yenye kuhusiana na nini? Na mimu sakna. Tumeelewana jamani? Baada ya mimu sakna inakuja hukumu, inakuja herufi gani? Inakuja lamu, na sio alifu. Hii ni ya kuunganisha tu. Inakuja nini? Lamu, na sio alifu. Kwa hiyo patakuwa pana hukumu gani? Umeshajua eh? Ndio kusema hivi. Yaani ndio mnaanza kupekura hapa jamani. Na tumeshakuelezea. Hii ni izhari hapa. Tumeelewa dhamani. Jamani. Izhari kwamba nini? Hiyo herufi ya sukuni, hii mimi ya sukuni, idhihirishwe, ndio maana yake. Tuma daftari. Kwa mwanafunzi na mwalimu, sababu hapo huwezi kuyasikiliza huku unasoma ndani ya daftari. Mmenielewa? Hii ni dhahari, yani tunadhihirisha herufi ya sukuni hii mimu. Mmenielewa? Lakini tutaidhihirisha kwa ba, kwa dhamma. Sababu gani? Yani kiali. Mmenielewa? Kwa hiyo wewe umeona kwamba pana mimu sakna, ndio umenipata, lakini huku mwepa kuipata. Wewe umeshapiga hatua sana. Sababu mimi naamini chuoni pale
kwa mume wako ukienda au walimu walioko pale utawapiga chenga kwa hizo. Hilo naliamini. Umepiga hatua sana tena kubwa. Allah kuzidishie na ujitahidi. Tunataka kugeuza huyu ni mwalimu wa chuoni wakati ulikuwa nyumbani. Utasaidiana nao sababu wao wamesoma utotoni kwa bakora. Utasaidiana nao, wao ni wasomaji wanasoma. Wewe ndio unasimamia akam. Nani hajanielewa hapa? Hapa hukumu yake ni izhar. Tumedhihirisha kwa nini? Kwa dhama ajili ya nini? Sukuni gani? Ajili ya hamza, sema hamza. Sio ajili ya sukuni. Hii hamza haina sukuni. Tumeelewana? Sukuni ipo kwenye nini? Kwenye lamu. Kwa hiyo tumedhihirisha mimu kwa dhama ajili ya nini? Ya hamza. Tumeelewana jamani? Ehe. Tafut mimu sakina ambayo tumezipata humo ndani ya hujao tayari bado. Nakuuliza tu. Mimu sakina ngapi jamani zimo ndani ya hii? Mbili. Mbili, zote tumezigusa. Haya, hukumu nyingine ni ipi? Mada. Haya. Mada ambayo tumezipata. Wewe. Tumepata mada ngapi? Tumepata mada ngapi? Umepata mada nane, zote ni za asili. Umepata ngapi Bibi Mwalimu? Umepata jumla ya mada ni nne. Wewe umepata jumla ya mada ngapi? Naam. Kwa nini tunatofautiana kwa idadi? Ina maana bado tuna matatizo. Haya, hiyo mada moja ni ipi uliyoipata? Naam. Hiyo mada moja uliyoipata. Haya yenyewe ni ipi tunaisoma kwanza? Kidogo. Haya yenyewe ni ipi tunaisoma, nisomee. Ulipata mada gani? Hujapata sana mada moja, unaweza kuwapata nani? Mbona nishangaza? Ah, umo kwenye aya nyingine tu. Au ni aya hiyo? Kwa hiyo wewe kazi yako ulifanya kwenye aya gani? Tuoneshe hiyo aya ulifanya kazi. Hii mada ndio ndio hii ya pili, Haya, mada zako nane umezitoa wapi? Kwanza tuanze ndogo, tuanze church. Ni aya gani tunaisoma? Hebu isome. Haya, nimeiona. Hiyo warabbuka al-ghafur ni mada gani? Twende. Lau yu akid. Kena umadasi. Ngapi hizo? Mbili. Hebu anza ya kwanza. Lakafu. Ya pili. Lau yu akid. Ni mada hiyo? Mada gani? Asili. Hata. Sio mada asili. Alifu. Wapi? Alifu. Ah, nimekupata. Mimi nipo kwingine.
Haya ni mada asili. Na adhabu. Lakini hii mada inaitwa sio mada asili. Kumbukeni tumeshasoma hii mada, mada badali. Hatujasoma mada badali. Hii ni mada badali. Tunaezungumza hapa wanielewa au huko. Sababu nimeona kwamba wewe kuhusu Qur'ani unani kusome. Na hii ndio iliyotuleta hapa si hii. Sababu haina haja mtu aende au mjasiria mali ashibishe tumbo. Yupo mbali na Mola wake. Kwa kilicho tuleta hapa siye ni Qur'ani. Kama watu wangekuwa wanavutika tu wenyewe kwamba naenda kusoma dini, tusingesema tunasomesha ujasiriamali. Tungesomesha dini moja kwa moja. Haya, kuwavuta watu ili wasome dini bila wao kudhamiria, haya mtasomesha ujasiriamali akija na dini anasomea. Kwa hiyo hii ndio iliyosababisha tuanzishe ujasiriamali. Haya tunayozungumza wayaelewa au tupo Pemba, wewe upo Unguja huku. Tupo Pemba, wewe upo Unguja huku. Basi ujibu haya maswali yote yanakuja. Tumesoma mada badali, hatujasoma. Hii usiite mada asili. Ni mada badali. Ilikuwa asili kweli, lakini ni badali kwa mjibu wa hili ilivyo. Na mada nyingine zote zilizobaki zilikuwa ni asili, zikabadilika kwa mjibu wa hapo zilipo. Twende mada nyingine. La mada gani? Hiyo ndio ngapi? Ya tatu. Aha, nyingine. Mauila. Eh? Mauila. Aha, ipo wapi mada? Ipo aya. Wapi? Ipo aya Mauila. Hiyo sio mada. Hiyo ni fathatain. Sio hapo mengine tu. Si mauila. Menduni. Kuna nisabaisha. Menduni. Kwa ngoja kwanza, tutarudi menduni. Mauila tumesema sio nini? Sio mada. Mauila. Hii hapa. Inashindikiza nini? Hapa pana tanwini, wala pana nini? Mada. Haya inomba watu wayajue. Tumeelewana jamani? Haya. Ehe, umesema wapi? Mindunii mauila. Tumeelewana? Hii ni mada umeisoma wapi? Ndiyo. Mada asili, wow. Wapi? Duni. Sawa. Kuna mada nyingine hapo. Hizo umetaja nne? Taja za kwako. Hizo nane? Na? Ya kwanza ni zuu. Kwa nini Ghafur haimu? Dogo. Kwa hiyo hii Al-Ghafur, hii Ghafur, Al-Ghafur hapa. Hii mada iliyoko hapa ndio ya 9 au ndio ya 8? Ya kwanza. Kwa nini unatubabaisha? Unatarajia kuwa mjasiriamali hapo wakati unatubabaisha? Unachotufanyia ni nini? Twende. Ya kwanza hiyo, ya pili. Zuu. Zuu. Ni mada kivipi? Ni mwalimu, hiyo huyona. Nuna hapa kuna mada.
ni mada hiyo. Hiyo ni mada kwa ilivyo. Umenielewa? Kiusomaji huvuti. Kuna tofauti ya mada na tofauti ya kuvuta. Ndio nisikilize. Nimekueleza kuna tofauti ya mada na kuna tofauti ya kurefusha sauti. Ukisikia hii ni mada, haijamaanisha kwamba lazima utafanya nini. Umenielewa? Hivi vitu viwili tofauti, tuvielewe, ni vitu viwili tofauti. Ukisikia hapa pana mada, haijamaanisha kwamba urefushe sauti. Ndio maana nikakueleza kuna tofauti ya mada na nini, na kurefusha sauti. Popote uliporefusha sauti pana nini? Pana mada. Lakini sio penye mada lazima unafanye utarefusha sauti. Tizama sasa hapa. Umeona? Zurahma. Nambari. Soba moja ni mwalimu. Hapa pana mada. Hii hapa. Ilikuwa ivutwe hii. Imekatika hili hili. Umenielewa? Umenipata? Imekatika hili ya? Ya hili hili. Lakini mada kuwepo hii? Ipo. Lakini sio ya ku? Ya kuvutwa. Hii alifu singe kuwepo. Tungefanya nini? Tungevuta. Umenipata ni mwalimu? Kwa hiyo tujue kwamba kuna tofauti ya mada na nini? Na kuvuta. Yawezekana pahala pakawa mada, tusifanye nini? Tusivute. Kusema mada ina maana imepatikana moja ya herufi za nini? Za mada. Ina sukuni. Tayari ni mada. Bila kujalisha utavuta au hutovuta. Haya ndio tunataka watu wayajue. Huko kwenye semina mlikokwenda juzi, ilikuwa haya ndio muambiwe. Au kama hamkuambiwa kama haya, kama hamkuambiwa haya, muambiwe kama haya ya kuboresha nini juu vyuo, ndio muambiwe. Ndio haya. Tumeona jamani, kwa hiyo hapa pana mada. Twende. Mada ya wapi hiyo? Lakini hii sio ya kuvuta jamani, eh. Usije ukasema dhurahma. Ni dhurahma. Mada yenye kuvuta kwenye mada ipo, lakini kuvuta kumekatika ajili ya nini? Tumeona jamani? Twende. Usiseme alifu. Iite hamza wasla. Hamza wasla. Mbona? Ni alifu kweli, lakini inaitwa alifu ikiwa katikati ya neno. Ya neno ikiwa mwanzo haitwi alifu. Inaitwa hamza wasla. Tumeona? Utayazoea ni mwalimu, utayazoea. Sasa twende. Bima. Bima. Mada ipo. Naam. Ni mwalimu vipi ukiona hiyo? Naam. Ukiona. Ah. Basabu. Panama. Panamada. Tumeelewana? Lakini sio ya kuvuta. Kwani ni sio ya kuvuta? Pana hamza ya wasili. Tumeelewana jamani? Ni mada lakini itakatika kuivuta. Twende. Tumeiona hiyo lamu. Tumeelewana? Imewekwa dhamma ajili ya hiyo hamza. Twende. Nimekosea. Nimesema lahu ni mada, sio mada. Wapi ulikusudia? Mada. Eh? Mada. Vipi? Hapa la adhabu. Ah, ala adhabu. Ya Allah. Twende. Hiyo ni mada bi mwalimu. Na inavutwa hiyo. Na hii ni mjuu. Tumeelewana? Mimi. Ya Allah, tizameni hapa. Yajibu. Umeona? Tizama hapa vizuri. Hii hapa sio hii hapa. Kuna tofauti.
tizama hapa. Zo rahma, utizame palivyo. Tumeelewana? Na tizama hapa, tizama zo rahma imekuja nini? Hamza. Unanipata? Hii hapa yajidu. Hii sio hamza. Unanielewa? Hii sio hamza kabisa, usijui kufikiria hii ni nini. Hapana. Tumeelewana jamani? Hiyo ni alif. Na sio hamza. Muda gani itakuwa alif, muda gani itakuwa hamza kule kwenye lugha utafahamu. Umenipata? Ha. Kwa hiyo ngoja tupatizane vizuri. Hebu tizama uandishi wake hapa na hapa kwenye Qur'ani, tizama uandishi wake. Na dhurahma, umeiona dhurahma? Hebu tizama vizuri uandishi wake kwenye Qur'ani. Hicho kidude kama kisukuni vimefanana? Tumeona jamani? Vimefanana? Tofauti. Sababu ni vitu viwili tofauti. Hii ni ya uandishi. Umenielewa? Ni ya uandishi. Hii sio ya uandishi, ni ya usomaji. Ndio maana akakuwekea visukuni vilivyokuwa havifanani. Sababu hii ni hamza na hii sio hamza. Umenielewa jamani? Haya, twende. Mada nyingine. Unasemaje? Aha. Uh-huh. Ni ipi? Ni du wao. Ha, ina ipi? Bi mwalimu hiyo ha hukuiona? Hatujaisoma. Ni mada. Hiyo inaitwa mada tuswila tusura, hatujaisoma. Nisikilizeni. Hiyo inaitwa nini? Mada tu swila tusura. Na hiyo hiyo utaiona bahala ni mada tu swila tukubra, hatujaisoma. Kuna mada nyingine inaitwa mada lini. Mada lini, hatujaisoma. Hizi mada mbili tatu hatujazisoma. Swila tusura, swila tukubra na lini, na lini. Lakini ndani ya hii aya mada mbili zimedhihiri ambazo hatujazisoma. Mada lini imo ndani na swila tusura imo ndani. Mada lini iko hapa. Mau ila, tizameni hii hapa inaitwa mada lini. Sababu ili hii iwe ni mada ya kuvuta mtu, ili hii iwe mada ya kuvuta hapa, sharti pale na nini? Mbona pana sasa? Hapa sharti pawe na nini? Na dhamma. Tumeelewana? Ili iwe mada ya kuvuta. Lakini hii sio mada ya kuvuta ajili ya nini? Pana wau ndio herufi ya mada. Lakini kabla yake hapana nini? Hapana dhamma, sababu dhamma ndio inakwenda na nini? Na wau. Na fatha inakwenda na nini? Na alifu. Sukuni gani tena? Tumeelewana jamani? Kasra inaenda na nini? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hii hapa inaitwa mada lini. Umenipata mwalimu? Ndio tumeisoma kabisa leo. Tumeelewana? Mada lini. Lini maana yake laini. Umenielewa jamani? Nani hajanielewa? Nisikilize. Bi mwalimu. Herufi za mada ni ngapi? Huku bi mwalimu, twende. Herufi za mada ni ngapi? Tueleze ni nani? Ndio tatu hizo. Hebu ondosha mdomo hapo, mkono unajua ni mlemavu mie. Amesema nini? We. Ali. Ehe. Wow. Ehe.
ya hakuna ye kuna ya tumesema kuna alif na wa na wa na nini na ya hizi ndio herufi za nini umenielewa hizi ndio herufi za mada kwa sharti ziwe zina nini umenielewa hizi zitaitwa herufi za mada kwa sharti ziwe na nini zina sukuni kama hazina sukuni ni kitu che chengine nani hajanielewa mpaka hapa umenielewa tunazita herufi za nini na hatujasema utavuta umenipata sisi hatujamwambia mtu afanye nini avute tulichomwambia ni nini ni herufi za mada popote unapozikuta ni za mada lakini hatujakwambia ufanye nini uvute sasa muda gani utavuta utavuta kama hii ye kabla yake huku imetanguliwa na nini swali uliloniuliza utavuta hii wao kama nyuma yake kumetanguliwa na nini kabla yake huku utavuta hii alif kama kabla yake kumetanguliwa nini mmenipa tayari nani hajanielewa hapa pana vitu viwili tumevigusia pendi ya mwanzo tumesema herufi pendi ya mwanzo herufi za mada herufi za mada tumeelewana hii ndio pendi ya mwanzo mmenipata usijichanganye pendi ya pili tumeigusa tumesema ngeli muda gani tumeelewana muda gani uvute pendi mbili tumeshazungumza tulivyosema herufi ya mada inahusu nini sukuni muda gani uvute tukakuongezea hizi hapo mmenielewa pendi ya tatu naingia kwenye pendi ya tatu muda gani usivute pendi ya tatu muda gani usivute umenielewa pendi ya tatu muda gani usivute naomba kujibu swali la muda gani pendi ya tatu muda gani usivute hatutovuta alif kama hakuna nini hatutovuta wao kama hakuna nini hatutovuta yeye kama hakuna nini basi kumbe hapa pakiwa pana vama tumeelewa hii haitovutwa hapa pakiwa pana nini fatha hii haifai nini haivutwi tumeelewa hapa pakiwa pana nini fatha haitovutwa pakiwa pana vama haitovutwa tizama sasa hapa mawaid umenielewa mawaid herufi ya mada kweli hii hapa je tutavuta kwa nini hatuvuti tumeelewana jamani ndio ikaitwa mada lili mumenielewa ndio ikaitwa mada lili sababu ni mada kweli lakini hatukufanya nini hatukuvuta hiyo herufi ya mada ndio ikaitwa mada lili yalla tizama neno hili umeliona hili neno ni mada gani kwanza ni mada mtu ni mada hii ni mada kazi nini kwa nini ni mada hivi tumeelewana hii huione tumeelewana jamani tutavuta itavutu hivi Naona. Naona mnafanya vioja nyie. Unasomeshwa hapa alafu
unakuja maneno yako unataka wewe. Kwa nini haivutu? Imetanguliwa na nafuata. Tumeelewa. Hii ni mada dini. Umenipata? Umeelewa? Basi. Kwa hali ndio hiyo. Jengine ambalo nakupatia la akiba. Hii mada dini ina hukumu tatu. Ina hukumu nne. Mada dini ina hukumu nne. Hukumu ya kwanza, nisikilize. Hukumu ya kwanza haivutwi kama hukumu ya kwanza. Ukisoma kwa kuendelea haivutwi. Umenielewa? Hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili, ukisoma kwa kusimama, ukitaka unavuta kwa haraka tatu. Kwa haraka mbili au nne au sita ndio sio hukumu au juhun nne. Mmenielewa? Hii mada dini hukumu yake ina au juhunga nne. Wajihi ya kwanza, ukisoma kwa kuendelea huto vuta. Wajihi ya pili, ukisoma kwa kusita utasoma haraka mbili au utasoma haraka ngapi nne au utasoma haraka ngapi. Tumeona jamani. Kwa hiyo leo pia tumesoma mada gani? Mada lini. Yalla, narudi hapa. Jamani, hii hapa sio mada lini. Usije ukafikiria kwamba hii watu. Usijefikiria kwamba hii. Hii hapa tumeita mada lini kwa kuwa hatukuvuta. Hapana, hii imeitwa mada lini sababu ya nini? Herufi iliyokuwepo nani? Haraka iliyokuwepo huku sio haraka inayokwenda na herufi ya mada. Ndio maana ikaitwa nini? Lini. Hii hapa hatukuvuta sababu ya nini? Lakini hii ni mada asili. Mmenielewa? Hii ni mada asili. Sababu gani? Wao bwana. Mada asili. Kwa nini hatujavuta? Imeingia hamza. Hii hapa sio mada asili. Ni mada lini. Kwa kuwa nini? Wao fatha. Ni mwalimu huko. Tukome hapa kwa somo letu hili la tajwidi.